Tunakutana tena katika kipindi chako pendwa cha magoli kutokea hapa Swixi Online. Na leo tunaenda kutazama goli tano za mchezaji kutokea Namungo. Hapa si mwingine bali namzungumzia Lusajo. Ni mchezaji anayeongoza kwa ufungaji wa magoli katika ligi yetu pendwa ya hapa Tanzania, NBC Premier League. Nikupe historia tu kwa ufupi ya Lusajo Boya. Amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 1990. Kwa ukipigilia mahesabu mpaka sasa hivi 2022 atakupo na miaka 32. Jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kubonyeza kialama cha kengele kitakachotokea hapo. Tambua kwamba Facebook unatupata kama Swix Online, pia Instagram unatupata kama Swix Online, usisahau TikTok unatupata kama Swix Online. Bila kupoteza muda zaidi, tunaanza nafasi ya 5 hadi nafasi ya 1. Tambua kwamba goli hizi 5 tunaoenda kuzitazama za Lusajo ni zile goli ambazo alizofunga akiwa katika timu yake pendwa ya Namungo FC. Tuelewane hapo kwa fupi. Tunaanza na nafasi ya 5 hadi nafasi ya 1. Nafasi ya 5 hii hapa, mechi ilichezwa siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2021. Mtazama nafasi ya 5 hiyo ya Lusajo Boy. Anacheza kona ndani huko. Wanakaa imara kini bado. Roland Lusajo! Ilipigwa kona, alafu Lusajo Boy akafanya kuiweka mguu huni kuipatia goli la kwanza dakika ya 9 Namungo FC. Mechi hiyo ilikuwa ni kati ya Namungo pamoja na Mbeya Kwanza. Mechi hiyo ilisha kwa mabao 1-0. Wakati huo Namungo wakiongoza kwa mabao 1, wakati huo Mbeya Kwanza mechi hiyo walitoka 0. Nafasi ya 5 hii hapo, mlitazama hilo goli la Lusajo Boy. Yapi maoni yako? Dondosha maoni yako katika sehemu ya comment hapo. Tunaenda nafasi ya 4. Mechi ilichezwa siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2021. Lusajo Boy aliwafanya nini humo? Mtazama alafu tarudi tuje tulichambue nafasi ya 4 hiyo. Hashim Manyanya atapita mbele Bonface Maganga, leta goal safi ndani box to goal. Wanajiweka. Ebana we, ilipigwa krosi ikamfikia Lusajo Boy kuipatia goli la kwanza dakika ya 9 Namungo. Mechi hiyo ilikuwa ni kati ya Namungo pamoja na Biashara, ambao mechi hiyo ilisha kwa mabao 1-1, yani ni draw 1-1. Ndio nafasi yetu ya 4, goli hilo la Lusajo Boy ndio limeshika nafasi yetu ya 4. Basi bila kupoteza muda zaidi, twende nafasi ya 3. Hii hapa, mechi ilichezwa siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Lusajo Boy aliwafanya nini mundani? Mtazama alafu nitarudi tuje tulichambue nafasi ya 3 hiyo. Van Kichuya. Brilliant Lusajo, sasa nafasi kwa Namungo. Lusajo anamkuta ndani ya mlango. Brilliant Lusajo anaandika bao. Bwana we, nani kama Lusajo Boy alipiga chenga hadi kipa na kuipatia goli la 3 Namungo FC. Ilikuwa ni dakika ya 85. Mechi hiyo ilikuwa ni kati ya Namungo pamoja na Coastal Union. Hivi kuna mchezaji wa Tanzania aliyepiga chenga hadi kipa? Na kama yupo, basi niandikie jina lake hapo chini ya comment. Mimi naona ni kama vile Lusajo tu. Au kuna mwingine yupo? Kama yupo, basi dondosha comment yako na kuniandikia ni mchezaji yupi huyo aliyepiga chenga hadi kipa kama alivyofanya Lusajo Boy. Mechi hiyo ilisha kwa mabao 3-1, wakati huo Namungo akiongoza kwa mabao 3 mechi hiyo, wakati huo Coastal Union wakitoka na bao 1 kwa mechi hiyo. Nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 3 tumetazama. Yapi maoni yako kwa Lusajo Boy kumpiga chenga hadi kipa? Yapi maoni yako? Mimi naona Lusajo Boy ni mtu mbaya sana kumpiga kipa hadi chenga. Kuna mchezaji gani wa Tanzania aliyefanya hivyo?
yupo kweli? Niandikia hapo jina lake kwenye comment hapo. Alafu mimi nitasoma. Tambua kwamba Facebook unatupata kama Swix Online, pia Instagram unatupata kama Swix Online, pia usisahau TikTok unatupata kwa jina hilo hilo Swix Online. Kwa hiyo unaweza kutufollow na kututumia ujumbe na tukakujibu. Ah. Ebana, bila kupoteza muda zaidi, twende basi nafasi ya pili. Nafasi ya pili mechi ilichezwa siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2022. Lusajo Boy aliofanya nini? Tambua ni goli 5 za Lusajo Boy. Dondosha comment yako kuhusiana na Lusajo Boy kumpiga chenga hadi kipa. Najaribu kukichwa majanya. Weka vizuri kule. Manyanya alimpa pasi Lusajo Boy na Lusajo Boy akafanya kama alivyoagizwa kuipatia goli la 3 na Mungo FC. Ilikopo ni dakika ya 52. Mechi hiyo ilikopo ni kati ya Namungo pamoja na Mtibwa Sugar. Mechi hiyo ilishoka 3-1 wakati huo Namungo FC wakiongoza kwa mabao 3 mechi hiyo, wakati huo na Mtibwa Sugar wakiondoka kwa bao 1 mechi hiyo. Mechi hiyo ilichezwa siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2022. Ni goli la Lusajo Boy limeshika nafasi ya pili hiyo. Basi bila kupoteza muda zaidi, tunaenda kumalizia nafasi ya kwanza. Je, umedondosha comment yako kuhusiana na Lusajo Boy kumpiga chenga hadi kipa? Niandikia hapo comment yako kwamba umeonaje. Umeona kama mimi au na wewe umeona kama yule, au na wewe umeona kama wewe? Niandikia hapo katika comment yako kuhusiana na Lusajo Boy kumpiga chenga hadi kipa. Basi nafasi ya kwanza hii hapa, mechi ilichezwa siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2022. Lusajo Boy. Atari kule Lusajo. Eba na we, je, na wewe umeona kama mimi, au na wewe umeona kama yule, au na wewe umeona kama wewe? Lusajo Boy alituliza ndani ya 18 na kuipatia bao la pili na Mungo FC. Ilikopo ni dakika ya 48. Mechi ilikopo ni kati ya Namungo FC pamoja na Mbeya City. Mechi ilisha kwa mabao 2-0 wakati na Mungo FC wakibuka washindi mechi kwa mabao 2, huku Mbeya City wakiondoka kwa 0. Ewa nawe, ni goli 5 za Lusajo Boy. Umezitazama lakini kwa ufupi, umezitazama lakini kwa urefu. Yapi maoni yako? Dondosha hapo katika comment kuhusiana na Lusajo Boy kumpiga chenga hadi kipa. Lusajo Boy kumpiga chenga hadi kipa. Kuna mchezaji kule wa Tanzania alishia kufanya hivyo? Na kama yupo, basi dondosha comment ya jina lake hapo. Ni comment yafu mimi nitapitia muda sio mrefu. Hii ni Swix Online. Kama ndo mara yako kwanza unaungana nasi, basi usisite kubonyeza neno subscribe. Hapa sisi tunakuletea magoli tu. Ni full magoli tu. Kwa kama wewe ni mpenzi wa magoli, basi bonyeza neno subscribe. Wewe ni mpenzi wa mpira, bonyeza neno subscribe. Tambua kwamba Facebook unatupata kama Swix Online, pia usisahau TikTok unatupata kama Swix Online, pia usisahau Instagram unatupata kama Swix Online. Mimi namaliza kama kinamna hiyo. Tukutane tena katika video nyingine.